How do we then meet it? Yes, my angel,
Kuomba staff and client. Kwa hivyo mazgio wa minakuwa tukunakuzi wongwe mazana wae kawepe mbira makarata. Mange mambuza kutowa rewa, mambuza mbira kutowa rewa. Is your biology problem? Blaze wange, neno ukuna mizibwa, ababa na vana bante. Ino tamu yesemba yo, kasoma ni waka. Neno ukuna mizibwa mama ngeyafa, ina matukenda mbira. Neno ukuna mizibwa nepe, ne mchashi angeleza mchashi. Eu não estou falando nada. Embalei, eu sei que banco é bem muito bom, muito bem muito bom. Banco não é bom, banco é banco. Mas eu também não banco, eu não banco. Eu banco não é bom. Yes, yeah, finally. Não é que eu não sei que eu não sei que eu não sei que eu não sei Estava solo de salir o barro, mas o barro de espaço não vai ter. Nós vamos aprender a falar, não é? Se liga um pouquinho. Eu não sei se você
design na hati kwa kwa kuna mkanda wa mwezi ya mwaka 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 ugoza nganye nawa kwa mtu nyamsa zi ya yuwa msa ya mkoche ni ya nage I have heard from both sides na zishi kwa mtu kutu uruwa kwa uruwa wadima I chose this prayer awa yuwa msa wa mtu there is a bit of this response This is like the capital offense. Tried by the High Court. The High Court is jurisdiction. Find the accused person. What was this, sir? Grant the bail. At the moment, this court will grant the state a period of only 3 weeks. Yes, answer or not. It's still the High Court that can grant the bail. The High Court, the only engineer is so far, is any bowser about what they will find it fit. Well, for now, let them be first committed. Now, I can say that I know because we are always going to be able to go to school. Then whatever you put, you come out from there. So you come back on 24th of October, 2020.